734 families from deep sea informal settlements in Westlands, Nairobi, will spend the night in the cold after their homes were demolished. Nairobi Regional Commissioner James Kianda said the community, which has encroached on a road reserve, had already been compensated by the National Land Commission, but inhabitants have refused to vacate and allow for the ongoing construction of a dual carriageway. The project's engineer said they have been unable to progress because of the resettlement issue. Tuondoke kwa barabara. Leo ndio nazaa, leo ndio mtoto wangu akuzaa. Sina mali pa kulala. Hata mtoto wangu sijui tutaenda wapi. Hapo baba. Naona mtoto ana hata mali pa kulala. Tumekuwa tunafanya mazungumzo na hawa wananchi ambao wanakaa hapa ili waweze kuturuhusu futi 40, watuondokee futi 40 ambazo ni ile area barabara ingepita. Kwa hivyo siku ya leo tumeweza kufika, tumezungumza na hawa wananchi na tukawaeleza ya kwamba sasa serikali imekusudia kuendelea kujenga hii barabara na ni vizuri wafungue nafasi ili tuendelee na kujenga barabara. Pamoja ya kwamba tulikuwa tumepeana muda wa kuondoka kutoka mwezi wa pili mwaka huu. Tukarudi tena tukaweza kupeana tangazo lingine watu waondoke mwezi wa 4, lakini ikawa ni kama kuna ile kutotii hiyo sheria ambayo tulikuwa tumetoa. Kwa hivyo wakati huu vile tumezungumza ni ya kwamba contractor yuko tayari na ni lazima barabara iendelee. We have done compensation, we did our resettlement action plans, we compensated, we did everything that was within our capacity as the implementing agency to be able to finish this section. You all note that we are not able to reap all the benefits of this ring road as it is supposed to connect all the way from Westlands, from Wayaki Way all the way to Limuru Road, simply because this section is uncompleted.